yangu ni Junior Wambua na nawakilisha sehemu ya Chaani, Mombasa. Nimekuja hapa kununua matunda ili niweze kusherehekea pamoja na familia katika siku hii kuu ya Hidi, ili tuweze kusherehekea pamoja na wenzetu ambao ni Waislamu ambao wanapokea siku hii ya leo. Kwa hivyo ni kuwatakia mema, kutaka washerehekee mzuri, wa keep social distance ili tuweze kuepuka na huu ugonjwa wa COVID-19. Jumbe wangu. Natoa salamu zangu kwa Waislamu wote na kuwatakia heri njema na kuambia kwamba ombe Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea ugonjwa huu ambao umetatiza si hapa tu Kenya bali ulimwengu wote. Sawa. Kwa majina yangu kamili naitwa Kadi Mwazombo. Nahusika kutoka Beyond Fruits Nyali Cinemas. Nawatakia ndugu zetu na dada Eid Mubarak. Kazi yetu pia inaendelea mzuri. Tunawatakia wote kila la heri katika hii sikukuu yetu ya Eid. Nawaomba wale wenye wamehusika kwa hili gonjwa la corona waweze ku keep distance, waoshe mikono kutumia sabuni, maji yenye natiririka. Vile vile mzingatie usafi wenye mpepatiwa katika serikali yetu. Asanteni. Tuko hapa mpaka saa ngapi? Tuko hapa mpaka saa 11 kamili ndio tunafunga. Tunaelekea majumbani. Nakaribisha wote. Abu, abu kono.